Hello everyone, welcome to another exciting episode on Mwambo TV. So, leo nataka, I want to take you to where we usually take our breakfast in the kibanda, chai in the kibanda. So, walk with me, I'll be meeting my female staff there, tuweze kunywa chai pamoja pale kwenye kibanda. So, this is our office, Have a look at it. That guy, then I to Mr. Picho. Mr. Picho, wewe bana Picho. Yanaitwa Picho. So tunamwacha kwa ofisi, alafu tunaenda kunywa chai kidogo. So it's up and we go. Gia. So hapa tuko soko ya Manja and just want to cross the road from Mayang barabara ni ya. So hii ni barabara ya Manja. So, I'm going to cross over the road. Of course, we need to go and rush. But I'm going to go. So, you lady, I want to. Violet! I want to go to the chair. So, I'm going to go to the Hey, Sasa. We put the camera right there, then we take position. Then we hope Violet will come to the street. Wait. I'm not going to be here. No, that's all. I'm not going to be here. I'm not going to be here. Hapo iko sawa. Sasa bwana tuletee chai. Eh bwana, jumbo zote leo yuko kamera bwana. Nisha lemini pale. Au taki nionekane. Au usizuie pale hiyo kamera. Sasa bwana tumetee. Let me hope bwana ujamaliza chai. Sasa? Eh? Eh? Bali is now bwana. So what happens that this is the place where sisi wananchi wa kawaida, we call them hustlers, we call them who, tunakuja hapa hivi tunapata chai, tunakunywa chai. And this two ladies, ni yetu mkubwa sana, huyu anaitwa, sawa jina lako? Susan. Alafu anaitwa Lydia bwana. So hapa sisi wananchi wa chini bwana, kipato cha chini, tunakuja hapa hivi tunapata chai. Sasa bwana bali sisi. When you're trying, being a gentleman, I need to serve this lady. Ingabi. What is your food? So, there's a food here. Sasabana. Chai. So you can take dairy or you can take it with any other thing. Violet, that's what I'm putting on anybody. Hand them on, D. Why are you asking? I'm going to go to the house.
Cheap life in the village, hapo katika market. So just be there, man. When you move better, So, hapa tunakuwa. Let me see. You see moto moshi. Let me show you around. Vyakula vinapikwa pale pale tu. Then moshi lakini kumbuka kuweza kusubscribe Mambo TV utaweza kupata vitu kama hizi. Sisi tumaliza breakfast yetu, halafu bana tunarudi kazini. Bye. Go subscribe.